Munakubali? Mi nauliza nyinyi watu wa Ruaraka, hii city, hii si ni city ya mahasla? Hii city ni ya mabwenyenye ama ni ya mahasla? Si hii city ni ya mahasla? Mwaka huu nawaambia kwa mapenzi ya Mungu, tutatengeneza serikali ya mahasla. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Ruaraka, sawa sawa, kuna watu wanataka kutuambia ati wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimewaambia mambo ya katiba itangoja mpaka tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje? Mimi nataka niwaambie na mnisikize kwa makini. Mwaka huu, kwa sababu tuko na vijana mamilioni, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana wa Ruaraka mnanielewa? Mtu asikuje hapa akakwambia wewe kijana ya Ruaraka ati vijana tibi, mwambie hapana, mwambie no. Vijana wa Ruaraka na vijana wa Kenya wanataka ajira kwanza. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema kazi ni kazi, na tumesema tutainua biashara yote. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Ruaraka ujue ya kwamba mwaka huu tutachukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya mtu mdogo. Nataka munisikize vizuri. Wewe mama mboga, wewe mtu ya boda, wewe mtu ya kioska hapa, wewe mtu ya mtumba, mimi nataka nikueleze, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara yako ndogo, ili tuinue biashara yako, tupandishe na watu wote. Mnanielewa? Mnanisikiza watu wa Ruaraka? Tuko pamoja? Jambo la tatu, lazima tupunguze gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda kupita kiasi. Wananchi wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya chakula, mambo ya kilimo, lakini hawa majamaa wa handshake wakatoa subsidy ya fertilizer, ndio tuko na janga kubwa ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa mara ya kwanza gorogoro imefika shilingi 200 kwa mara ya kwanza Nairobi hii. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie wangwana wa Nairobi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tutasalisha chakula ya kutosha, tuweke pesa kwa kilimo, tuongeze mambo ya kusaidia wakulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuzalishe chakula ya kutosha ili kila mungwana na kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tunaelewana watu wa Ruaraka? Tuko pamoja? Na ndio nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza, jameni, mkubali tuunde serikali ya mahasla mwaka huu ambayo inaelewa kulala njaa ni nini? Tumekubaliana? Hebu nione wana wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Arambe! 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 Tumekubaliana? Tatembea pamoja? Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ma-DVD. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya. Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Sisi tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8 ni William Samoei Ruto. Na tunataka bei ya chakula irudi chini. Tutasimamia uchumi vizuri kwa sababu maisha ni magumu. Hatuwezi tukaendelea hivi. Tuko pamoja na Governor Nisakaja, na Bishop Wanjiro, Senator, na Mama Miradi, awe women rep. Na hapa tuko na rafiki yetu Siemo, Morris na wengine watawasalamia. Asante. To Mama Bishop Margaret Wanjiro. Na wapenda na Yesu ni Bwana, hebu tusalimiane kwa hewa. Na waomba jameni, uchaguzi wa tarehe 9 mchague Kenya Kwanza. Si ndio? Wangapi watanipa kura ya seneta wa Nairobi? Na wapenda sana, Mungu awabariki. Thank you. Arambe! Arambe! Asanti sana kwa kutembelea la Kisama. Kitu ya kwanza, sisi vijana hapa, unapata hapa kuna stalls ziko empty, lakini hawana capital ya kuanzisha zile biashara. Ya pili, vijana wetu hawana ajira. Kazi ya vijana imekuja lakini la Kisama haijakuja. Kazi hawana. Ya mwisho ni huku hatuna any public facility. Hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna hospitali, hatuna secondary school, any public. Barabara zetu ziko mbaya. Kwa hivyo naweza omba kama unaweza tusaidia. Asante.